Baba, familia yake pamoja na watoto tunaombea. Ya kwamba Mungu kakuwe pamoja nao. Wakati anatengamana na familia hii. Tulikuwa tumekaa asubuhi ya leo kitu saa tatu. Tukaona shemeki wanakuja na tuktuk. Kuangalia huko kushuka, tukaona ni huyo mzee wangu na huyo shemeki wanakuja. Kwa kweli yenyewe tulikuwa na furaha. Tumesikia roho ndani ya mioyo yetu. Hadi watoto wake mpaka wamefurahia sababu walikuwa wamejua sisi hatuna baba. Tuko tuna mama peke yake, mama ndio baba, mama ndio mama. Kwa kweli yenyewe acha tuseme Mungu abaki kuitwa Mungu. Sababu hata mimi nilikuwa nimesahau, nimesema huyo ameenda. Sasa nilikaa karibu miaka tano. Nikasema nimevumilia vya kutosha, sitaweza. Na mama angu bado alikuwa hako hai. Baba mkwe hako hai. Mama mdogo hako. Sasa mama akawa wakali. Nikasikia kwa amri zao kidogo. Walikuwa wananikataza wataki kuona mtu hapo kwa boma. Lakini kweli yenyewe mama alimaliza akakonjeka akakufa. Kukufa kweli yenyewe nilipata mtu. Huyo mtu hakukuwa Mkenya. Huyo mtu alikuwa Mrwanda. Huyo mtu alikuwa ananisaidia kwa maisha yangu. Hata watoto anapeleka school fees shule, alikuwa anaitwa John. Alikuwa anapeleka watoto shule hata kama nimekosa. Ananituma na pesa mama mwenyewe apande kara afanye nini apeleke. Huyu mtoto bila alienda college kaonekana chakula nyumba. Mtoto akikosa hata pesa ya chakula anamtumia. Hali ya chakula kwa nyumba mnajua kawaida anafanya budget yote tunakula tunakunywa. Nilimaliza nikapata naye mtoto mmoja. Kweli yenyewe bila nilisikia hiyo jambo nilishtuka lakini tena nilirutisha roho karibu. Pia yeye si kumficha. Nilikaa naye pole pole. Na nikamwambia si kwa ubaya, si kufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi. Lazima tutampatia heshima sababu hii ni boma ya yake. Kweli yenyewe alisikia, lakini si kumfukuza mbio mbio aende. Nikamwambia kaa kidogo, kama baada siku mbili tatu kurudi, nitakwambia uchipa, anza tukuchipanga mapema. Kweli yenyewe huyo kijana alisikia, akachipanga, akatafuta nyumba yake. Saya amekaa kwa nyumba yake na nikamwambia kweli yenyewe tumezaa na wewe mtoto. Na huyu mtoto sidhani huyu mzee wangu atafanya nini? Atasomesha huyu mtoto. Mwenyewe uchikakamue na mtoto wako. Akakubali mtoto wangu mimi nitafanya nini? Hata wewe ukikosa saa zingine nitafanya nini? Lakini tupatie mzee wa boma heshima yake. Sababu nilikuja kama sijui yako haya ama amekufa. Itabidi tu